Nakumbuka ilifika wakati nikiwa form 3 third term, kwa ukosefu wa karo nilikaa nyumbani tamu nzima. Naenda form 4 mwaka ujao, lakini tamu nzima nikakaa nyumbani kwa ukosefu wa karo. Lakini sikukata tamaa, nikaendelea kutia bidii nikiwa nyumbani, na niliporudi form 4 nikaongeza bidii zaidi, na Mwenyezi Mungu akanijalia nikapita form 4, nikaenda chuo kikuu, nikamaliza, nikapata kazi. Lakini haikuwa rahisi. Kwa hivyo yale mnayoyapitia leo wazazi hayana tofauti na yale niliyopitia mimi. Lakini shida, tunachagua viongozi ambao hawajapitia mambo kama haya, hawaelewi uchungu wa umaskini ni kitu gani. Mimi nilivyokuwa mbunge tu hapa, watoto walikuwa wakipita wanaenda national school, tunawalipia 1,053. Kila mzazi analipiwa 1,053 mwaka mzima wa kwanza, mimi nilikuwa namlipia. Hiyo story ilikwenda na maji, alioko sasa hajui, huyo governor haelewi, watoto wetu wamekaa majumbani. Mimi ninazunguka hii Kisauni, Nyali, Mombasa, ni masikitiko makubwa. Jana nimekuwa hapa mahali kunaitwa Vikwatani. Nimekutana na watoto wadogo 32 ambao nataka waingie grade 1. Wazazi wameshindwa na uniform peke yake, watoto wanaokota chupa, wanaokota scrap waende wakauze. Watoto wa miaka 7 ambao wanatakana wawe grade 1 leo. Huyu mtoto kesho akifika miaka 10 akishika panga akiwa mkali kwanza, utamlaumu nani? Utamlaumu nani? Kwa sababu yule mtoto tayari ameanza kukata matumaini kutoka sasa. Haelewi kwa nini jamii inamkataa wakati watoto wenzake wanaenda shule. Nilikakutana na wasichana 12, wameitwa wengine Mtopanga, wengine wameitwa Concordia, wengine wameitwa huko Busia. Watoto wamekosa sanduku, wamekosa mattress, wamekosa uniform. Watoto wanalia, wanasema sisi tusiposaidiwa kesho tukishika mimba za mapema, utalaumu nani? Jamani wazazi, na waomba, hii kura, kila siku nawaambia hii kura ni maisha yetu. Tukichagua kiongozi mbaya, maisha mbaya. Tukichagua kiongozi wa kisawasawa, munaona mabadiliko. Na mimi niliwaonesha mabadiliko kwa miaka 5 peke yake ndani ya Kisauni. Tulifanya bila kubagua. Na ndio leo mimi bado naendeleza nembo ya elimu. Kile kidogo ninachokipata changu bado nakiekeza katika elimu. Hakuna mtoto wangu, hakuna dadangu, lakini nyote ni ndugu zangu na mama zangu, kwa sababu sote tumekulia hapa mtaani. Na ndio mimi, kile Mwenyezi Mungu anachonijalia, jambo la kwanza linakwenda ni kusupport elimu. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawaomba tusichoke. Na wale watoto ambao tunajua tunatoka katika familia zile tumetoka za umaskini, hiyo iwe sababu ya kutufanya sisi tutie bidii ili tuje tuondoe umaskini ndani ya nyumba. Hakuna kitu kitatuondolea umaskini isipokuwa kuwapa watoto wetu elimu. Ndio mtoto hataolewa mapema. Mtoto haizaikani mtoto wa miaka 14 tayari amekuwa mama. Wewe mama una miaka 23, mtoto wako 14 anakuita nyanya. Ukitembea naye mtu anashangaa, wewe na huyu ni vipi tena? Eh? Au unapata mtoto amechapa kushinda mama, mama anatamanika mtoto amechapa. Unaenda na mtoto wako, lakini wewe ndo watiwa story, mtoto yu awacho. Kwa sababu mama mwenyewe amejimaintain. Mtoto kwa sababu ya maisha yule ile amechapa, mtu hata kimona amekuwa tambara mtamani. Ni lazima tuhakikishe mimba za mapema tumezikemea, na kufanya hivi ni lazima tuhakikishe watoto wetu wa kike na wa kiume wote wako madarasani. Ndio tutamaliza ukali kwanza, tutamaliza hizi stori za mimba za mapema. Unaelewana? Kwa hivyo wazazi, tuko na request nyingi za kutoka hapa mtaani. Na nashukuru kwa sababu inaonesha yale mapenzi ya elimu yalivyoingia. Kwa sababu leo ni kila anayekuja hapa kwetu anakuja kuomba ufadhili wa elimu. Na mimi nimesema nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu. Mimi nawaomba wazazi wa hapa Jambere, mwaka 2027 hauko mbali. Yale tulifanyiwa yashapita, tunasema ni water under the bridge. Lakini tunajipanga na 2027 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaikomboa hii Mombasa. Mimi nawaambia